Sami na wambiaka politike ni fokope ya musiki yake. Bato ile MV Amani. Bato Delix ya Joseph Kabila. Asha ikimbiza Kongo, asha gaivicha Tanzania. Vitu vinachamuka Kongo. Baro ile MV Amani ya Shina Rambo. Politike tuuzishe tumatugulu, tuuzishe maragi msoko. Donc politique ni foko poro ile chômage ile Shina Rambo chômage. Manake politique ko sa pusu ya kirega, hata uipeleke muvila ile pusu inarudiaka mwisho na mwisho mpaka kwenye elizalewaka. Ndio politique. Hata ufike yulu ae retour retombe operation retour haiko saka. Ndio ile mimi niko mboro wetu MV Kilimbalimba, bato ya millionnaire Ale Kimanga, le millionnaire de Lubumbashi. Tuko naingia Kalemi poro ile. Jiria Paluku Muindo Zaki. Tuna mangoya kutemu retour wenu iko. Tuna mangoya mutasambaka tu kazi mulio shimamia halo. Okay, mtupe rapport. Tutarumiaka tu mbapu muone na bilika mbale, sio wanasaidia watu. Mbapu muone na bilika mbale. Zambi zenu zimesamehewa, wale wengine ni film ya Kadafi. Mropwe mtasambiaka kumonima historique. Hatuwezi kwa nakuwa piaka mko nakula kule ba $80,000. Sami na wambiaka politike ni fokope ya musiki yake. Bato ile MV Amani. Bato Delix ya Joseph Kabila. Asha ikimbiza Kongo, asha gaivicha Tanzania. Vitu vinachamuka Kongo. Baro ile MV Amani ya Shina Rambo. Politike tuuzishe tumatugulu, tuuzishe maragi msoko. Donc politike ni foko poro ile chômage ile Shina Rambo chômage. Manake politike ko sa pusu ya kirega, hata uipeleke muvila ile pusu inarudiaka mwisho na mwisho mpaka kwenye elizalewaka. Ndio politike. Hata ufike yulu ae retour retombe operation retour haiko saka. Ndio ile mimi niko mboro wetu MV Kilimbalimba, bato ya millionnaire Ale Kimanga, le millionnaire de Lubumbashi. Tuko naingia Kalemi poro ile. Jiria Paluku Muindo Zaki. Tuna mangoya kutemu retour wenu iko. Tuna mangoya mutasambaka tu kazi mulio shimamia halo. Okay, mtupe rapport. Tutarumiaka tu mbapu muone na bilika mbale, sio wanasaidia watu. Mbapu muone na bilika mbale. Zambi zenu zimesamehewa, wale wengine ni film ya Kadafi. Mropwe mtasambiaka kumonima historique. Hatuwezi kwa nakuwa piaka mko nakula kule ba $80,000.